kwa kia baseball tija kieni ya kengi tija kia football kana vingi baseball mchezo special kiwe na utaalamu babu mwanya lakini gitumi tuwita kirwero tukuwa ni baseball complex nikenda twaka kieni kina tikeni ya kibyo chedra ikina mantu yangi ya maingi ya bieni bila tona na America kana Europe na kongi kieni kina washedra na tiko washedra te pichi mwaki ibieni mwanya no bitandatu bieti mwanya ora tu mingi cyo washedra number 2 turendo gukuri ndene Meru County na jora gavana wetu akarakiwa magita kwa magita itukwenda kuri tutwita sports tourism kana utalii kukurukira matu amechezo kutwendenya nara America nara baseball no game mbere kana ne sport ira ndimo no nara kana ikurito no ndene America twendenya bongo beyo chera naja pare atari but still bejitinya competition chiona haja kwa ara kenda kila kibwira mantu yo tukenda for example motel tukenda training accommodation centers tukenda training grounds tukenda moteli tukenda hostels tukenda giras yanto ukarande baitano training ya mibira kana michezo tikerina aki wadingatero tarampungo kwa michezo inyake rasini betaba akarijwa ndibakaita ko tugenda mantu ya mengi sana area nikyo tumbita biso tukende nya academy kana skuru uitana babo okora kana baba nini mantu na ja michezo ya baseball na michezo wengi tukenda sanitation facilities tukenda doji mantu ya mengi including barabara kudondeka barabara ili kwenda Kenya for more sites kenda kiuma kwa access ujoro barabara ile kutonyara daite buimono lakini nakuwa birikare county Meru ina mipango ya kudondeka barabara ile kenda nyato kiambili kudondeka manto Kenya ya barabara ndio kukika kwa tuataga manto yale tutayekira mona tuataga dream ya utuku international standard ya kieni kana dream complex sports complex teatro akarandi to quantify non to yo imanti ya kwenda atambara tuta quantity surveyors na to akarandi na kwa county na ministry ya national ya sports na nyabara ba sports Kenya to akarandi tutarenda bulu lakini kumani na utafiti wetu na jarato utagera tukuona dream stadium mtu kugira ya baseball no irinya bilioni ndatu witia lakini ituyembie itacho kuoneka in one go kana olimo kwa hiyo tukuwatoa milioni mtu faces jarato ile itakuiga Kenya kutandaza Kenya kana kwa nanyaki waka bioro waka das urabike kwa kutumika in faces kwa unyambi ito kugira nyingi kana tukuruga nyingi imantu ya kadi green phases na ikyo tukuga we need an action plan na ikyo to akarambe na Atonge area na leadership ya county na sports Kenya na minister of sports kenda tumba utarama kila kitu kwendeka na imatagari je kukani makinya je kutoa Kenya kenda tukinya that dream stadium kwa ni kiroto tu na kio but kiroto wikawa mtu tu committed and Atonge kwa governor wetu kile Kirwero Baseball Complex kila ndene mwanga ya ward so nyanga bachokado sana nonto ningira aliongere ku na to promise ya twa promise ya kwedera mwanga yoto bweta bomba kwedera ndene ambanje ti national bomba kwedera bakigita kagena bomba kwedera gakeja go tukederia kiri mantu ya Baseball Complex nonto neonka iri ndene ya Africa kwa utukwirigira bomba kwedera kidi kama mantu ya manene so kando na support ya tukwana kuma county government ni national ntunego gutigora kitenene igatongera mbecha ku then kene igomba kwita ikibwa mandu yakeda keideka ku ni sethe kaideka ku no me musetho jwa baseball muno yita yona America ko ikedere an international complex ekumba gutuma bara bomba kuja naja igitare ara season ya mpio na area bakeja gusetha naja bakeja gucoka ndera kairi ibide keja county rasilimali nyingi ikakenya rasilimali enyi